When we talk of eggs incubation, what runs in your mind? Jane Cheruiyot, a mother of six children from Kamosiro Village, Kaposon area, Bomet County, is a beneficiary of the World Vision and African Harvest Project of poultry farming. Jane Cheruiyot got trainings on egg incubation, poultry technology, poultry diseases, and poultry farming. Nilianza hii kazi ya incubator last year, kwa ni mwezi wa tisa. Na nimeona mabadiliko. Na mimi naona nimesaidia familia yangu. Mimi niko na familia kwa, kama wa, yani ma brothers ya wazo wangu, mzee wangu hapo hapo karibu. Jane started this almost a year ago, and as at now, she has reasons to smile, as there is much difference as compared to her life before. Incubator nilipoanza hii kazi kuweka mayai. Incubator nimeweka mayai 528. Alafu vifaranga zikitoka ninauza. Watu wanatoka kutoka nje, ninauzia kifaranga moja, ninauza 100. Jane sells one chick hatched from the incubator at 100 shillings each from her 528 egg incubator. Nikiuza ninanunua, ninauza ninanunua kama konda. Niko na konda sasa 11. Nimenunua ng'ombe 2 na inanisaidia kwa shule. Watoto wangu siku hizi wafukushi kwa school fees. Juu incubator imenisaidia kabisa, hata familia yangu imesaidia. Haya, kuku zenye imekuwa kubwa imetega, watoto wangu wanakula mayai na ninauzia jirani. She receives visitors and buyers from various counties that include Bomet County, Narok County, Kericho County and Nakuru County. Nimesaidiana na watu wa African Harvest na World Vision. Wamenisaidia kabisa. Na ninarudishia asante sana. Wamenisaidia mahali niko sasa. Watoto wangu wanakula vizuri, familia yangu wanakula vizuri. Juu hii mradi tulianzishiwa. Baka hata jirani hapa wamefurahia sana. Juu wakileta mayai tunawaangulia. Na sio hapa tu jirani, baka hata mbali watu wa Kericho wanatoka huko Kericho. Nakuru, Mulo, hata upande wa Narok. Sasa wamefurahia kabisa hii kazi niko nayo. Hata mimi nimefurahia kabisa. Mahali niko sasa si kama hapo awali. Mimi naona nimeendelea zaidi hapo. Despite the huge profits from poultry, Jane explains the challenges faced in egg incubation and poultry farming. Kuzia ile imepita wiki ama kama juzi ilileta ingine kama hii jamii. Haikupasua yote. Kama ni ya baridi. Sasa hii si ya fertilizer. Na kama tungekuwa na kuku sasa mahali kwa naleta mayai hapa jirani ingekuwa ni nzuri. Sasa sijui shida ni gani yenye ilitoka ikaribu kwa watu kujua tulipea chanjo. Mimi nilisomea tulifundishwa vile kuku tunalisha mambo ya madawa, mambo ya chakula. Na nilifanya lakini si kujua shida ilitokea wapi. Niko na kuku 56 sasa kwa sahi. Na ninaendelea tu ni vile tu hiyo sijui ilikuwa baridi ya mwezi wa 7. Zingine zikakufa kidogo lakini si kugusa huo, ninaendelea tu. Kama sahi sasa iko hapa. Sasa niko na mpango nijaze tena hapa. Other beneficiaries of this great project include Elwood Barchok from Kamosiro, Gladys Yagon from Kaboson, and Pastor Samari Langat. My name is Edu Barchok from Kamosiro. I'm coming from group Kamosiro, several group, all the time. Mina shukuru. Wale watu wote, wale fensisi kwa maneno ya poultry. Tulianza hiyo kazi, zamani kidogo. Paka sasa, tunaendelea. Tuesaidiwa na watu wa World Vision
kusaidiwa tena na serikali wetu wa county, kusaidiwa tena na watu wa harvest ambao walikuja kusaidia kwa training, na tena walilete tena mtu ya MDET ambao walisaidia sisi sana, train sisi tena kwa maneno ya communication, IT ambaye tunatumia ku communicate na watu wengine. Sasa baada ya training ambaye tulifundishwa maneno ya kuku, tukafundishwa challenges ya kuku, tukafundishwa wa ugonjwa ya kuku, tulifaidika sana kwa sababu hatukuwa najua, lakini tulifurahia. Baada ya kumaliza training ya kwanza ya kufundisha sisi maneno ya kuku, saa ile tulienda nyumbani tulipewa kuku. Watu wengine walichukuliwa wakapatiwa makuku, ambayo wengine walipatiwa 10, wengine walipatiwa 20. Ambayo ilikuwa pilot, ambayo watu wajue anafundishwa namna gani au anafuka namna gani. Tukaendelea nyumbani tukafuka hiyo kuku. Tena tulipewa incubators ya kwenda kuongeza ile mayai tulipata kwa hiyo kuku, tuliweka kwa incubator. Na tena tulinunua kutoka watu mbalimbali ambayo walikuwa wameendelea, tukatoa tena maranga ya kuku ambayo tulifuka tena kuongezea ile tulipewa, ambayo ilikuwa kitu mzuri. Tuliona incubator ni kitu mzuri kwa sababu ni kitu ambayo incubator tulipewa, kapasiti yake ilikuwa 528 watts, ambayo tulitoa tukaendelea. Tulipewa incubator ine, ambayo moja iko kama hilo, moja iko Kamogil, upande wa Kamogil, wawili iko Kabushon Subdivision, na ile ingine ilikuwa Kamusi Subdivision. Na tukapewa tena mixer ambaye ni ya kuku, ya kutengeneza chakula ya kuku. Hiyo tulipewa tena na World Vision. Tena walifuata sisi mpaka nyumbani kuangalia tunajenga nyumba ya kuku namna gani, wakaonyesha sisi tunajenga namna gani. Maneno ya ugonjwa tena, maneno ya dawa tulipewa, ambayo tulishukuru. Mimi mwenyewe nimefaidika. Kwanza nilikuwa mtu ya ng'ombe, nilikuwa nafuga ng'ombe, na nikaona faida ya kuku ni afadhali kuliko ya ng'ombe kwa sababu vifaranga unatoa mingi kwa broda, kwa ile kama unataka kuwa ni vifaranga mingi, na ina machua mapema, inakuja kwa haraka na unauza mapema. Unauza kuwa ndogo, unauza kuwa kubwa, unauza mayai, hata unauza hata manua ambaye kuku inatoa, na wao ni kitu mzuri sana. Naitwa Gladys Yegon kutoka Kabuson. I am one of the members wa hii group sinyi African Harvest tumeanzisha. Kwanza tulianzishiwa na World Vision, alafu sasa sasa African Harvest ndio umetusaidia kuendelea. World Vision imetusaidia, walitusaidia na incubator na generator. Hiyo incubator yenyewe imetusaidia kuangua mayai. Inaweza angua mayai 528. A big thanks to World Vision and African Harvest for the great impact on poultry farming at Kabuson, Bomet County.